wakati wa shida wa matatizo watu huja wanaruka mtu anasema hata juu kama wewe ni brother yake eh mwae enda satani alinda ana uinue gole kumangeno kole ituche anaulizwa unajua ile langati yako pale pressure ya kile anasema pana usi ndugu yangu usi mjui ingetebe ngele inge langati mite ngorgore kole monge monge but can I tell you something lakini amwangi there is no day our God will deny you mbe mabite betu nei moigo uteni mchoro kuna siku Mungu atasema akujui eh mabibe tulenge neto kwa ndani ya shimo hapo dilimi tenori kitakenge kwa ndani ya matatizo hapo dilimi tenori kwa ndani ya gereza dilimi tenori kitakenge kuna siku